Nilimwambia kwanza kwenye ile ya kwake aanze kukohoa. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Hii hapo, nyosha mikono juu. Hii hapo. Mua. Mua. Hivi mnamjua mtu anaitwa Mua? Sijui. Muzakashata. Muzakashata. Sasa leo ndo mtajua kama Mua sio Muzakashata. Mungu akusaidie. Eu não sei se você está aqui. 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 Eu não sei se você está a